شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني. شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني. مؤمن هادي سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حولي صحابي، لمنا خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق للجنان. شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتناني. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتناني. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niko markaz tauhid, madrasa ya mayatima iliyoko Bondora Kaloleni. Sehemu kama hii walillahi alhamdu ni sehemu ambayo kwamba tumewahi kuja na ikatoa matunda walillahi alhamdu, na moja kati ya matunda ni haya mnaoyaona. Ni mama mmoja mpenda khairi aliyoko Dubai, Mungu amjazi kila la khairi, aliweza kunitumia amana kama hii kwa lengo la mayatima kama hawa. Hapa walillahi alhamdu kuna vitu tofauti tofauti vizuri vizuri mama aliyotuletea. Mashallah, kuna fulana, yani nakusudia kuna nguo chungu nzima nzuri nzuri, fulana ziko, mashati yako, bali sitoshe na paka kanzu, ameleta kanzu mpya mpya na fulana mpya mpya ambazo kwamba ni nzuri tena mno. Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri. Kando na hapo, mama kama huyu ameweza kujitolea kwa boksi kama hii kutuletea misahafu, kuwaletea mayatima kama hawa misahafu walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri. Bali sitoshe, kando na misahafu, mama huyu pia ameweza kuleta miswala ya kuswalia. Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri, iko miswala hapa ameleta kuswalia. Na isitoshe, kando na yote, ameleta boksi moja zima, Mungu amjazi kila la kheri, za tende kama hizi, ikiwa ni iftar kwa mayatima kama hawa. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako, Mwenyezi Mungu akufurahishe fi dunia wala akhira, wewe na vizazi vyako. Hapa niko na mudiri wa madrasa, namkaribisha naye. Fale tafadhali, mashkuran maju. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmaduhu wa nasalli ala rasulil karim. Inshallah, mimi kwa majina naitwa Ustadh Muhammad Kazungu, ambaye kwamba ninasimamia hawa watoto mayatima katika sehemu hii Bondora Kaloleni. Langu kubwa ambalo kwamba niko nalo ni furaha juu ya kujitolea mama kama huyu, mzigo kama huu ambao kwamba tumeonyeshwa hapa. Na alhamdulillah, nikiwaangalia wenyewe hapa ambao kwamba walengwa, wana furaha kubwa sana. Wengine hulalamika haswa katika nguo, kauka nikuvae, hali kama hizo. Najua ni katika maisha, na mtoto akiwa boarding kama hivi lazima mambo yatamkumba, lakini ni subra tukuwapa ili tuendeleze gurudumu hili la la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo sisi shukrani kubwa tunatoa
na Mwenyezi Mungu inshallah mama kama huyu atamlipa mema katika dunia na akhera mema, na inshallah janna ndio tunamwombea zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah sisi letu ni kwamba Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu pamoja na mama yetu inshallah, na pia vile vile saumu yenye baraka na Ramadhani iwe mashuhuri kabisa inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni shukurani hiyo kutoka kwa ustadhi kwa kushukuru juu ya hilo. Mama kama huyo alituma mizigo hii kutoka Dubai na akasimamia kila kitu mpaka kunifikia. Ukiaona hapo ukiangalia utatizama ya kwamba magunia yameandikwa jina langu na namba yangu ya simu, kwa bidii yote aliyoifanya hii kwa sababu ya mayatima. Hutoteseka wala hutosikitika katika dunia hii na kesho akhera biidhnillahil karim. Ustadhi asema wenyewe wamekuwa na furaha, na ni kweli wafurahi mayatima hawa kwa kupata nguo nzuri nzuri. Nguo ni nzuri tena za ajabu. Mwenyezi Mungu ambariki na nyote, Mwenyezi Mungu awabariki, na kwenye haya tushindaneni kwa kuwa kwa mambo ya khairi, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa mambo ya khairi tushindaneni. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo kufikiria ya khairi, na Mwenyezi Mungu atulipe kwa khairi tutakayofanya ya khairi, innahu waliyudhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.